Kwa upande wako una lipi la kusema katika miaka 25 ya Al-Hikma Foundation na mashindano haya ya Qur'an? Mimi niko mtazamo tofauti kidogo. Mimi nayatazama kasi hii ya mashindano na kukua kwake ni ongezeko la vijana wetu kuisoma sana Qur'ani, kuizoea Qur'ani, lakini na kusambaa katika maeneo yetu Qur'ani. Kadiri miaka inavyokwenda mbele, mashindano ya Qur'ani yana kampeni na kushawishi watu waisome sana Qur'ani. Kwa hiyo ni urithi ambao sasa ndoto ya Waislamu wanawavioni, naona kwa mwaka 25 tunaelekea kwenye kufanikiwa. Vijana kuwa mchezo wao ni Qur'ani, vijana wa Kiislamu kuwa nyimbo yao ni Qur'ani, lakini pia yanaongeza wale waliokwisha hifadhi, yani ile hamu ya kuingia katika mashindano makubwa, wanafanya revision mara kwa mara, yani inakaa Qur'ani. Tunakokwenda sasa tutaona asilimia kubwa ya watu wanasoma Qur'ani bila kushika masafu. Tunaelekea huko, yani yale maisha walioishi masahaba na yaona tunakwenda kupata walau nusu yake, kama sio robo tatu. Hilo ni jambo ninaloliona mimi la kwanza kabisa hilo. Nini kijaziwe katika ili kusudi tufikie huko kwa haraka, ama ifike ili kusudi Waislamu wote tuwe katika lengo kama hilo? Mipango. Kinachotakiwa kujaziwa ni mipango na kujua nini tunafanya na kwa nini tunafanya. Kuna vitu vingine si vya kusema katika medias, lakini bado kunahitaji fikra kubwa na fikra hizi, kwa sababu wasomi tunao, wataalamu tunao, wabunifu tunao. Kwa hiyo ili kufika pakubwa zaidi, kila kona tupate wale wenye uwezo mzuri wa kufikiri, tukakaa tukatengeneza ubunifu zaidi katika mashindano, kwa sababu shida yetu tunataka kila kona ya dunia Qur'ani ifike. Yani hili ndio lengo letu, kila kona ya dunia Qur'ani ifike, kila nyumba Qur'ani ifike, ya Muislamu na iliyokuwa si ya Muislamu Qur'ani ifike. Sasa inahitajika ubunifu mkubwa, namna gani tunaweza kuifikisha Qur'ani katika kiwango hicho. Hizi zote kuweka zawadi, kuweka nini, ni hamasa kwa vijana wetu, na wala sio ghaya, sio lengo kuu kwamba ni zawadi. Hii ni hamasa ya kukitangaza kitabu cha Allah. Sasa namna gani tulipotoka chini, tokea hawa kina Sheikh Nuruddin wanahifadhi mpaka wao ndio wanasimamia, tuko katika ulimwengu mwingine kabisa. Sasa tunafikaje zaidi ya hapo? Kwa hiyo inahitajika ubunifu, vipi tunakaa, vipi tunajipanga. Na kwa bahati nzuri tuna mashindano mengi Tanzania, tuna vituo vya Qur'ani vingi Tanzania. Mimi na imani tukikaa tukajipanga, vijana wale wanasema tutatisha, tutatoboa. Nakushukuru. Shukran sana. Na ni Sheikh Muharram Mziwanda, huyo ni kizungumza naye na akitoa fikra ya kujaribu kwa namna gani ambavyo mashindano haya ya Qur'an katika nchi ya Tanzania yako mengi, lakini vipi ambavyo tunaweza kuyafanyia ubunifu na yafike mbali zaidi katika hatua zingine. Na hilo pia limekwisha anza katika harakati za kuitanua Qur'an ifike katika dunia yote. Ni kwamba leo Al-Hikma wanakwenda kuzindua mashindano ambayo yatahusisha kijana kutoka kila bara ambalo linapatikana hapa duniani. Wapo washiriki kutoka Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, Ulaya, Asia, Afrika pia vile vile. Vijana wakijaa wote hao, bila shaka wakitoka hapa, maana yake wanapeleka ujumbe mwingine kule katika mataifa yao, na hatimaye mashindano haya yanatanuka na wengi wanahifadhi Qur'an. Naungana na